Kabisa, sasa baba mdogo. Baba mkubwa. Kuna hiyo siku. Hey. Wajua wa waume wengi hatupendi kwenda makanisani. Ile ukweli tu wazee wengi hatupendi kwenda kwenye makanisa. Kabisa. Eh, sasa bwana mmoja akawa amelazimishwa. Ni kama alikuwa amesukumwa sana aende na bibi yake aende kanisani. Wakaenda na bibi yake. Wakaandamana na bibi yake mpaka kanisani. Maombi yakafanyika pale, wakaimba na nakuwa. Na kila kitu kile. Kisha kasisi akaambia yoyote yule ambaye ana mahali ambapo pengine pamuuma ama pengine ana maumivu ana ugonjwa sehemu yoyote ya mwili aishike yeye ayofanya maombi na atapata kupona. Mtu wa Mungu akawa kabla hata hajaanza ku maombi yule bibi amekaa karibu na mumewe akamwangalia mumewe atashika. Maana wengi sana walikuwa wameshika magoti hasa. Kumbe watu wengi wasumbuka na magoti. Watu wameshika magoti. Kuna huyo bibi hapa akawa ameshika nyonyo manake ana saratani maskini. Ya nyonyo ameshika nyonyo. Akataka kumwangalia mumewe atakuwa ameshika nini pengine kama kuna mahali popote panapomuma. Alipomwangalia akawa ameweka mkono kwenye sehemu za siri. Ameweka mkono hapo kwenye hahindini. Huyo bibi alicheka sana. Unjue maombi hata hayajaanza. Bibi alicheka mpaka hata kasisi akawacha kuomba mwanzo mtu wa Mungu akatulia mwanzo akaangalia vile anavyocheka kanisa zima la muangalia. Kisha akaona haya akasema huyu ndio anichekesha. Na nini? Asema mumewe sasa asema huyu ndio anichekesha. Watu waambiwa washike pale panapouma wapate uponyaji. Yeye ashika mfu aliyekuva kitambo. Kasisi amekuja kuombea wagonjwa, hakuja kuombea wafu na kufufua watu aliyokufa kitambo na kitambo. Wewe